Mimi siwezi kuja hapa leo nisungumze mambo ya impeachment motion kwa sababu sisi katika seneti ndio tutasikiza mashtaka, ndio tuamue ikiwa ataenda ama atabaki. Nikija kwa matanga nianze kusema deputy president aende, sasa nitakuwa jaji gani huyu mwenye utapewa mashtaka, utasikiza na tayari umeamua? We are going to listen to the charges fairly to ensure kwamba katiba ya Kenya ifanye kazi.